mtoko kuangalia tunalimekuja na baba tuangalie hali maana speaker wa county alisema mtoko alisema ni BBI sasa nataka kuona kwa mikono ni wangapi wanasema BBI oh vizuri sana wacheni nimpatie babu wenu apeleke salamu Nairobi kwa sababu vijana ria vijana ra vijana dibim mtoko Ha. Wa mama mwe Jambo la kwanza tunasema BBI is stronger than coronavirus ni kweli Si bado mpo Si corona naenda Si vaccine imekuja na BBI bado iko Nobody can stop reggae Tunasema ni baba kwa sababu kama kuna tabu ana jawabu la ajabu kwa adabu vijana team vijana hapa wanaweza tamani kufa sana kwa sababu hawana pesa vijana wanaweza tamani kufa lakini hawana hata pesa ya kununua kamba ya kujinyonga nayo na hiyo ndio inafanya tuna introduce BBI ili pesa ikuje mashinani pesa itakuja kwa world fund Pesa itakuja kwa constituencies ambazo zinaongezwa tena zaidi. Pesa itakuja kwa maneno ya youth development kwa ya ma youth fund, women fund. Kwa hivyo nawaambia vijana, tushikilie BBI kwa mikono zetu zote miwili. Jambo nyingine, kuna mama mwingine anaongea sana hapa Kilifi. Anasema ati ako na kiuno nyororo. Ukiangalia pale kiuno ni kama ya nyoka. Na alisema ya kwamba BBI haitapitishwa hapa Kilifi. Alisema atatumia kiuno adili na ma MCS BBI isipitishwe. Ilipitishwa haikupitishwa. Ma MCS walikula kiuno lakini wakaona BBI ni tamu kushinda kiuno. Vijana ria. Vijana ra. Vijana tibim. Wani kuna ndugu yetu mandugu zetu pia anasema kuna party inakuja demokrasia ni nzuri lakini ukipata slake ninje kula tu na urudi nyumbani ODM ndio nyumba yenu la mwisho huyu moto wa gazeti anayeitwa Ruto huyu jamaa mtoto wake amemwelimisha mpaka university mtoto mmoja ni ambassador Mtoto mwingine ni daktari. Mtoto wa tatu ni wakili. Alafu yeye anawaletea wilbaro. Huyo ni mkebe ya Bluban, si mkebe ya Bluban. Huyo ni akona upuzi, ana upuzi. Ana madharau, ana madharau. Huyo ni gunia makaa kabisa. Asanteni sana.